Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ameponea chupuchupu baada ya hoja ya kumng'atua mamlakani kutupiliwa mbali kwa kutoafiki kura za kutosha. Gavana huyo alinusurika baada ya wawakilishi wadi 18 kupinga hoja hiyo, huku 16 wakiunga mkono kuondolewa kwake na hivyo kukosa kuafiki kigezo cha kura 23 zilizohitajika kumtimua. Abdiaziz Hashim anatuletea taarifa kamili kuhusu jaribio hilo, huku mambo yakionekana kuwa kangaja kwa mwenzake wa Meru Kawera Mwangaza, ambaye huenda akakabiliwa na hoja nyingine ya kumuondoa mamlakani. Tazama. Gavana Amos Nyaribo sasa amepata afueni baada ya kunusurika hoja ya kutaka kumuondoa afisini. Gavana huyo alinusurika baada ya wawakilishi wadi kukosa kuafikia kigezo cha kikatiba cha kura 23 cha kuunga mkono kutimuliwa kwake. Nyaribo alikabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka, kutokamilisha miradi kama ule wa makao makuu ya kaunti hiyo na ukosefu wa taa za barabarani. Tuhuma nyingine ni pamoja na kusambaza dawa ambazo hazikuwa zimepakiwa kwa katoni na kushiriki ufisadi katika utoaji ajira. Mr. Speaker, the governor grossly violated the constitution and proceeded to disobey court judgment or court orders delivered by Justice Christine and Bahari on 16 December 2021. Lakini wakati Nyaribo akitabasamu kilomita kadhaa katika kaunti ya Meru, hatima ya Gavana Kawera Mwangaza bado haijabainika, huku kukiwa na vitisho kutoka kwa wawakilishi wadi vya kuwasilisha hoja ya kuondolewa kwake afisini miezi 10 baada ya kunusurika jaribio la kwanza pale bunge la seneti lilipotupilia mbali azma hiyo. Haya najiri huku baraza la magavana likishinikiza kuongezwa kwa kigezo cha kuondoa magavana walio uongozini, wakidai kuna fitina za kisiasa katika hoja hizo. Abdiaziz Hashim, Darubini.